Karibuni wapenzi katika chaneli yangu Rukia Kitchen. Leo tujifunze aina huu wa samaki ambao unaitwa chaza, na ikiwa nimekosea hili jina please nifahamisheni katika comment section. Moja kwa moja tukianza na upishi wetu, tutaanza kusafisha chaza zetu vizuri, alafu tutaziosha vizuri mara 2 ama mara 3 kiupande wako. Alafu tukishamaliza tutakata karoti zetu kwa slice ndogo ndogo kama unavyoona katika video. Kisha tutaanza na upishi wetu wa huu samaki wa chaza. Utaweka pani yako katika moto kiasi, fuatilia na kuweka mafuta ya olive oil pamoja na bata kijiko kimoja chakula. Alafu utaweka vitunguu maji, figili, karoti pamoja na kitunguu saumu kijiko kimoja chakula, na utakoroga ama utakaanga maboga yako mpaka yawe laini. Maboga yako yakishalainika ama kunywea kama hivi, kisha utachukua sufuria kubwa kama hii, utamimina maboga yako ndani. Wenyewe asili ya huu upishi ni wa Belgian na wa Holland. Wakipika upishi huu wanatumia white wine ama bia, yani pombe, lakini mimi nitatumia Siki. Nitaweka kikombe robo, nitamimina na chumvi, pilipilimanga, na nitatumia Belgian spices ama pia unaweza kutumia Italian spices. Na mwisho utaweka mussels zako ambazo tumeziosha vizuri na maji ya moto kiasi cha kwamba yani maji yatafunika hizo mussels, na utakoroga vizuri na utafunika. Uache chaza zako zipikike kwa dakika 7 mpaka 10, huku ukizitikisa kila masaa ili zipate kuiva vizuri. Zikishaiva utazitoa katika moto uweke kando. Na mussels zetu ziko tayari kama unavyoona katika video. Andaa katika bakuli kubwa kama hili. Unaweza kupamba kwa kutumia majani ya nanaa, ama kama venye mimi nimefanya, nimepamba kwa kutumia ndimu. Yani wenyewe wa Belgium wanapenda kula hizi mussels kwa fries pamoja na sosi kama hii, na enjoy mussels ama chaza zako. Bila kusahau kuambia, ikiwa utapata chaza ambaye amejifunga, jamani nitakuonya usile huo chaza. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mmeipenda, na usisahau kulike, kufollow na kushare na wengine ili wapate kufaidika. Na asanteni tena na kwaherini, bye bye.